Poa ni aje man? Fresh mwana. Mimi najua sio fresh. Unajua tangu upo kule na kuona kabisa kuna namna unaongea mwenyewe, yani unaonekana una stress. Yani ni kama kuna namna maisha yanakupeleka puta. Unanijua mimi? Hamna haja ya kujuana hapa, lakini wote hatujuani. Lakini kwa kujitambulisha tu mimi ni mfanyabiashara mkubwa, unaweza kaniita Kiraka. Kiraka. Eh, mambo. Sasa sikiza nikwambie mwanangu, unajua hii dunia ni sehemu ya furaha sana. Sawa? Yani ukiona mambo yanaenda kombo yaache usiende nayo. Au si. Ushanielewa. Yani fanya kitu kimoja. Kama uelewi haya michakato inavyoenda hapa mwanangu, stress yamekuzidi nini? Sio mbaya, unaweza ukajiua tu, ukaingia zako mbinguni nchi ya hadi hapo. Sasa sikiza nikwambie mwanangu. Hapa kuna sumu ya panya mwanangu, ambayo huyu mwanangu uhakika. Okay, yeah. Umekula? Ah, sasa ndakulaje ndo ndafuta riziki. Sikiliza nikwambie brother, usifanye mambo yao magumu. Unajua sasa hizi mambo yamekuwa magumu sana. Yaani sumu hizi hatuuzi sisi. Kwa sababu hata nyumbani pale wale panya waliokuwa home pale wanaondoka wanaenda kutafuta chakula mtaani huko ni. Ndio maana mimi kama kijana mwenzio najiongeza na kuja mtaani kama hivi. Angalau niwapate watu ambao kidogo na stress, maisha yamewapeleka puta kidogo nini. Mniungishe kama hivi yani. Support kijana mwenzio. Nenda kale. Una stressi. Muuzina ni sumu wewe. Shetani wewe. Ah, kumbe umkubali shetani mwana nakusikia. Kuna Biblia hapa mwana. Kaza, hii dunia sio ya babako.